wanajiita watu wa zero, watu wa zero na akili zao zero, watu wa zero na akili zao tulitembelea kijiji kimoja Pemba, siwezi kusema, wanawake wasiopungua kumi wote wameharibika, wameharibika. Walipoulizwa kwa sababu gani wamekwenda katika matibabu hospitalini, wakaambiwa mbona hali hii jamani, hii zero imekuwa inajulikana zaidi kuliko namba moja. Zero imekuwa inalia alam zaidi kuliko kuliko namba moja, kwa sababu kuna alam kule inakuwa inalia hospitali, wanajua ikilia alam wakati wa kizazi, basi wanatizama, je, itaanzia wapi, namba moja itaanzia namba zero? Alam inaanzia zero. Watu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wewe ilikuwaje ikaanza namba zero isiwake namba moja huko ikalia alam? Ah, manake kila anaulizwa anasema mume wangu, kila anaulizwa mume wangu. Na hao wote ni ambao wanajiita wao ni Waislamu, leo imefikia hali hii mpaka kuwatia unyonge wanawake. Inafika muda mwanamme eti kwa kuwa ana pesa ambia, kama unanipenda, kama unanipenda nipeleke namba zero. Huyo si adui we, nipe namba zero kila siku, namba moja tu, nipe namba zero kama unanipenda. Ah, nitakununulia gari. Wanapanga mpaka udalali ndani, anatia dalali mtu, anaambia zero na moja, toa zero milioni mbili, zero moja hamsini elfu, zero milioni mbili. Mwanamke akiambua zero milioni mbili anaona da, sijawahi kuziona mimi milioni mbili. Kuna watu malaghai mpaka ndani ya ndoa yao, ndani ya ndoa yao. Na kuna wengine hivyo hivyo, ukijifanya kwamba wewe hutaki kwenda hiyo namba zero, utapelekwa namba zero, ujihangaishe mpaka unabwa, ah shehe uko namba zero, sema sema wewe ndiwe tushakupeleka lifti, imekupeleka mpaka namba zero. Umepata mwanamke ngangari, inaitwa kumba uhange. Na ukasema utalieka uzuri, utalipeleka darsa, kakupeleka yeye darsa kwanza namba zero, kupelekea kuzungushia zungushia huko, anakuambia kama huamini, tizama mwenyewe, iko namba zero, iko namba moja. Kuja kuhangaika unaikuta iko namba zero, nyanga nyanga. Sema amawe mshenzi, amawe mshenzi. Alafu eti tunasikia kesi, eti baadhi ya wanawake husema kwamba mume wangu ndo alotaka miala sitaki. Kwani ulikuwa hujui kama iko namba zero? Ulikuwa hujui? Je, ulifanya jitihada gani mwanamke wewe ya kupapatua itoke namba zero? Umeelewana? Ulifanya jitihada gani? Tunawaambia huko kina mama wanajile wepesi wepesi, manyake kanibena. Kakubena gani muongo, umebeneka? Mbona ukibena huko nje unapiga kelele?